Kwa nini nikuulize? Mami, mbona nini nenda hivi kila siku? Kila siku naleta stock atuoni pesa. Pesa inaenda wapi? Pesa iko bei. Hii biashara yenye hata tunaweka hata inalinda kila siku kidogo. Unasikia mimi naezana na hii maisha kila siku na tupate kitu. Mzuri sana. Nikopele kobole hapa hapa ni chanfu mikumi. Customer mambo. Umekuja? Kwaje? Nikopoa. Chukua kitungu. Nikopoa. Chukua nyanya. Kuna pia hoho. Na ulikuwa umelipa ni 55. Ulikuwa umelipa nini ingine? Kuna saumu. Nilikuwa nimelipa hizi spices. Sawa, wewe chukua tu alafu. Sasa ulilipa? Sawa, tonana. Sawa. Urudi tena. Haya. Hani nikuulize? Niulize. Msichana ana pesa yake inaendanga wapi? Tusiwe na kukupatia pesa. Pesa yake si ile yenye tulinunua naye maziwa asubuhi. Maziwa asubuhi gani? Pesa kila siku ni anachukua na hakuna pesa. Pesa iko wapi? Pesa yake ukumbuki yenye ulituma mtoto nini kitabu? Oh, sasa imekuwa sasa ni kutuma kununua kutuma kutununua. Ah, si pesa yake. Pesa yake. Maliza. Kuchukua hapo juu ya meza. Ndio. Kuchukua kitabu maziwa sasa imekuwa ni pesa yake. Wewe na umshana mtaniambia kenye mnakwanga ndio maana biashara yangu inarudi chini. Biashara yako irudi chini. Wewe tu ndio unaangusha biashara yako. Pesa iko wapi? Unafukuza customer. Sifukuzi customer, pesa iko wapi?